Jambo ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni wakati mwingine nakukaribisha katika somo la siku ya leo. Najua tumekutana tena wakati mwingine tena mwafaka wa hati kwa ajili ya neno la Mungu. Nakukaribisha tuweze kuwa pamoja, na kichwa cha leo ni Yesu alitoka katika ukoo mchafu. Tunapojifundisha neno la Biblia, hebu na tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru masaa haya ya mchana. Tunapenda kusikiliza neno lako, tunapenda kutafakari ukuu wa jina lako na neno lako linavyotuambia katika siku hii ya leo. Kwa pamoja nami, pamoja na watazamaji, hata na wale wanaofuatia katika mtandao, uwe pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Naenda leo tuweze kutafakari juu ya Yesu alitoka katika ukoo mchafu. Tunapoongea kwamba Yesu alitoka katika ukoo mchafu, ni jambo ambalo kwa watu wengine wanaposikia jambo hilo tu linaanza kutisha. Kwa sababu kusema kwamba Yesu alitoka katika ukoo mchafu, ilhali Yesu mwenyewe ndiye amekuja kutoka katika uchafu wetu, kutoka katika dhambi zetu, inakuwa ni jambo linakaa kama tatanishi. Kwa hivyo unaposikia kwamba Yesu alitoka katika ukoo mchafu, wacha nikupeleke nikwambia kwamba maisha ya Yesu yametokana katika ukoo ambao uko na tatanishi. Nitakupeleka moja kwa moja katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa kwanza mpaka 6. Hiyo ni Matthew chapter 1 verse 1 to 6. Alafu tuweze kusikia neno la Mungu linatuambia vipi. Mathayo 1 mstari wa kwanza mpaka 6 inasema: kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Shika neno hilo Tamari, eh? Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Abinadabu, Abinadabu akamzaa Nahori, Nahori akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Kwa hivyo tunapoongea juu ya ukoo wa Yesu Kristo, kwamba hata yeye alizaliwa kama binadamu kama mimi na wewe, Yesu huyu ako na ukoo. Na katika ukoo wake tunaambiwa kwamba ni vizazi 10 na vizazi 42. Kuanzia Adamu, Abrahamu mpaka Daudi ni vizazi 14. Kuanzia Daudi mpaka wana wa Israeli wanapopelekwa uhamisho Babeli ni vizazi 14. Kuanzia wana wa Israeli wapelekwa uhamisho Babeli mpaka siku za Kristo Masihi ni vizazi 14. Kwa hivyo vizazi vyote ni vizazi 42. Na katika vizazi hivyo vyote 42 vya wanaume, tunapata wamama watano wametajwa kwa majina. Ijapokuwa ni vizazi vya wanaume wanaotajwa pale, ningependa kueleza wanawake hawa watano wametajwa katika ukoo wa Yesu Kristo. Nao ni wafuatao. Wa kwanza ni Tamari aliyokuwa ameolewa na Peresi. Wa pili ni Rahabu, yule ambaye alikuwa ni kahaba. Wa tatu ni Ruth, ambaye alikuwa ameolewa na Obedi, na samani na Boazi. Na wa nne ni mkewe Uria, ambaye alikuwa ameolewa na Daudi. Na mwishowe ni Maria, ambaye alikuwa ameposwa na Yusufu. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba ukoo wa Yesu umekabwa ama umezungukwa na dosari, ukoo tatanishi ama ukoo chafu, nataka kukupeleka kwa wanawake watatu tu. Nataka kushika wanawake hawa: Tamari, Rahabu na mkewe Uria. Tujue hawa wamama ni nini ilikuwa speciali, what was so special ambao wamama hawa, mbona wakawa katika ukoo wa Yesu Kristo, walikuwa watakatifu kiasi gani ndiposa watokee katika ukoo wa Yesu Kristo. Ningependa kushikana na hawa wamama watatu, Tamari, Rahabu na mkewe Uria. Tuangalia hawa wamama ilikuwaje mpaka wakaja katika ukoo wa Yesu Kristo. Nikipata muda labda tutaangalia pia mama wanne ambao anaitwa jina lake Ruth. Imekuwaje mpaka waingie katika ukoo wa Yesu Kristo? Walikuwa watakatifu namna gani? Tunapomwangalia Maria, labda tukasema ya kwamba huyu Maria yeye alikuwa ni bikira, ametoka katika ukoo wa Yuda ambaye ilikuwa imetabiriwa katika Biblia. Lakini tunapoangalia wale wamama wengine, je, manabii waliwatabiri? Walikuwa watakatifu kiasi gani?
ukoo wa Yesu Kristo ulio ukoo wa wanaume 42 kuanzia Abrahamu mpaka Yesu azaliwe ni ukoo wa wanaume 42. Kama ni ukoo wa 42 wa wanaume, wamama hao watano wametaja, ambao nimesema nitaongea juu ya wamama watatu wanne hivi, Tamari, Rahabu na mkewe Uria, walikuwa watakatifu kivipi? Je, walitabiriwa na manabii? Ni nini ambacho ni kizuri katika wamama hawa? Lakini utagundua ya kwamba hakuna kitu kilichokuwa kizuri kwa wamama hawa. Ilhali wamezungukwa na mambo ambayo ni tatanishi. Ni mambo ambayo kama mimi na wewe tungeulizwa tungesema haibidi Yesu azaliwe katika ukoo wa namna hiyo. Kwanza wanza tuache na tuanze na mama huyu wa kwanza. Ndiposa ninaposema Yesu ametoka katika ukoo mchafu. Ninamaanisha kweli hivyo hivyo. Na je, inatusaidia nini Yesu azaliwe katika ukoo mchafu wa aina hiyo? Tuende moja kwa moja tujifundishe juu ya mama huyu wa kwanza, Tamari. Tamari ni nani? Mbona Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, na unaposoma hiyo Mathayo sura ya kwanza, anapotuambia ukoo wa Yesu Kristo, anatuambia juu ya huyu mama. Unaposoma katika Mathayo moja, aya yake ni ya 3. Yuda akamzaa Peresi kwa Nazera kwa Tamari. Tamari ni nani? Mbona aingie katika ukoo wa Yesu Kristo? Je, ana utakatifu wowote? La hasha. Hauna utakatifu hata kidogo. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 38 aya yake ya 11, inaongea juu ya huyu mama anayeitwa Tamari. Tunapata ya kwamba Yuda, ambaye ni wa kabila la Yuda, ni mwana wa Israeli ama mwana wa Yakobo. Yuda alikuwa na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Shua Mkanani. Yuda baada ya kumua huyu mama, ikabidi siku moja akafa. Na alikuwa na watoto kama 3 hivi. Na hao watoto wote 3, mmoja alimua mke akafa. Wa pili akaambiwa awe mke huyo, hata yeye akafa kabla hajamzalia mtoto wake. Mtoto wa 3, Yuda akasema ya kwamba heri huyu mama arudi kwao, kijana akikuwa mkubwa nitamuoza. Hebu sikia sasa kisa chenyewe. Mwanzo 38 mstari wa 11. Yuda akamwambia Tamari mkwewe. Yaani huyu msichana ambaye alikuwa ameolewa na Eri na akaolewa na Onani bila kupata watoto. Akaambiwa sasa na Yuda, ukae ujanae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima. Maana alisema asipate kufa yeye kama ndugu zake. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani mwa baba yake. Mchana huyu Tamari akaenda akakaa kwa baba yake. Ikawa kwa bahati nzuri kwa bahati mbaya, baada ya kufa kwa Shua ambaye ni mkewe Yuda, Yuda akaamua kwenda kwa watu wake kwenda kukata manyoya. Na alipoona kwamba kijana wake amekuwa mkubwa ambaye ni Shela, akamuoza mke mwingine, maana alikuwa anaogopa, akasema hii asija akafa kama ndugu zake. So nini kikatukia? Tamari huyo ambaye alikuwa ameambiwa aende arudi kwao, akasikia ya kwamba baba yake ama baba ya kijana wake, baba ya mume wake, ameenda kukata manyoya. Nini kikatendeka kwa Tamari? Katika Mwanzo 38 aya ya 13, Biblia inasema ya kwamba huyo Tamari akapewa habari kusema mkweo ambaye ni Yuda anakwenda Timna akate manyoya za kondoo zake. Msichana huyo alipopata habari ya kwamba baba yake ama baba mumewe ameenda kukata manyoya, na ile hali hivyo ameshahepa, ameshampatia Shela bibi mwingine, na yeye alikuwa anamngoja, akaamua afanye juhudi. Mwanzo 38 mstari wa 14 mpaka 18, Biblia inatuambia hivi. Basi sasa naongea juu ya huyu mama anayeitwa Tamari. Basi akavua nguo zake za ujana wake, akajivika utaji, akajivunika uso, akakaa mlangoni pa Inaimu, karibu na njia ya kuendea Timna. Hapo ndipo yako kijana huyu Yuda alipo, ama baba huyu Yuda alipokuwa akipitia. Mstari wa 15 inaendelea kusema ya kwamba, nasoma Mwanzo 38:15. Maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkewe. Yuda akamwona, alidhani kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Akamgeukia kando ya njia, akasema, niruhusu niingie kwako, maana hakuna hakujua ya kuwa ni mkwewe. Akamuuliza, utanipa nini?
ukiingia kwangu. Akasema, nitakuletea mwanambuzi wa kundini. Na akamuuliza, je, utanipa rehani kama utakapomleta, hata utakapomleta. Akasema, nikupe rehani gani? Akamjibu, pete yako ya muhuri na kamba yake na fimbo yako mikononi mwako. Hata basi akampa, akaingia kwake na akapata mimba. Angalia, ni jambo la kutisha. Naongea juu ya huyu mwanamke anayeitwa Tamari. Huyu mwanamke anayeitwa Tamari alikuwa angeolewa na kijana watatu, baada ya kuolewa na vijana wawili bila kuzalishwa, wakifa wa mzee huyu anayeitwa Yakobo. Kwa hivyo Yakobo ameenda kunyoa manyoya ya kundi zake, amepata mwanamke, amedhani ni kahaba, akafanya ukahaba na yeye. Lakini kabla ya kufanya ukahaba huo, imagine, hata Biblia haipunguzi, akasema alidhani ni kahaba. Yaani mtu wa Mungu, Yuda anaenda anashikana na mtoto ambaye ni msichana, mwanamke aliyekuwa ameolewa na kijana yake ama vijana wake wawili. Wanaenda wanafanya washerati, anazaa mtoto. Huyo huyo mama anayekuja kwa ukoo wa Yesu Kristo. Hata tungesema yeye Yesu, mbona usingezaliwa na Maria na wanawake wengine wametoka ukoo mtakatifu? Watu ambao walikuwa ni wana maadili mazuri. Eh? Unapata mama huyu baada ya kupata na ujauzito, hakutoa mimba ile, ijapokuwa ni ya baba yake ama baba ya mume wake, hakutoa mimba ile. Alienda akakaa, Yakobo akaambiwa kwamba mke wa mwanao amepata mimba nje ya ndoa. Mzee akasema bila shaka atoke auawe, apigwe mawe. Yule msichana akasema, "Okay, kabla sijapigwa mawe, naomba niseme baba yake mtoto ni ama baba mwenye mimba ni nani? Nani kanitunga mimba?" Alipoambiwa sema sasa mimba ni ya nani, imagine Tamari akaonyesha ile pete ya muhuri pamoja na kamba yake, na akaonyesha fimbo, akasema mwenye vitu hivi ndivyo alivyonitunga mimba. Yakobo kuona vile vitu akagundua, maana alikuwa nadhani ni kahaba, kumbe ni mtoto wake, kumbe ni mke wa kijana yake. Imagine mama kama huyo aliyefanya ujanja kama huo, ukahaba wa aina hiyo, na akalala na baba yake, ndiye anayetokeza ukoo wa Yesu Kristo. Mpaka unauliza, Yesu yani ametoka katika ukoo chafu wa aina hiyo? Na wacha hivyo, haikuishia hapo. Yesu Kristo tunaambiwa pia amezaliwa katika ukoo ambao Rahabu yule kahaba anayetoka, ama tunaambiwa tu katika mstari wa 5, Mathayo 1 mstari wa 5, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Rahabu huyu ni nani? Je, alikuwa ni mtakatifu mmoja wa Israeli? La hasha. Unaposoma katika kitabu cha Yoshua 2 aya yake ya kwanza, Biblia inasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kuipeleleza. Akawaambia, "Enendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko." Nao wakaenda wakafika nyumbani wa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Yaani wapelelezi, watu hawa wawili waliotumwa na Joshua wakaenda wakalala nyumba ya kahaba. Huyu kahaba baada ya kusikia kwamba ni wapelelezi, imagine, ni kahaba, tena kahaba anayejulikana mjini, ni kahaba mpaka Mungu anamjua kwa jina kwamba Rahabu kahaba. Wakalala huko usiku, watu wa mji wakajua kwamba kuna wapelelezi. Na wakaja katika nyumba ya Rahab ili kutaka kushika hawa watu kuwaua. Lakini kwa Rahab, akajua hawa watu ni wacha Mungu, na bila shaka nipende nisipende, nificha hawa watu nisipo waficha, lazima huu mji utaangamizwa. Kwa hivyo lililo rahisi ni watoe hawa watu, ili watakapokuja kuvamia mji waniweke huru, ama waniponye mimi na wazazi wangu na ndugu zangu na dada zangu. Yoshua 2:15 inasema, ndipo, naongea juu ya Rahab, huyu kahaba, ndipo akawashusha katika kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye akakaa ukutani. Yani huyu Rahab akatoa wale wapelelezi, akawatoa nje, na baada ya kuwatoa nje, huyu kahaba, siku ile ambayo Yosho na watu wake walikuja, akasema wamuhifadhi Rahabu kahaba. Hata Biblia iseme amuhifadhi yule Rahabu aliyekuwa ameokoka. Rahabu yule kahaba. Sikiza katika kitabu cha Yoshua 6 aya yake ya 25. Yoshua 6:25. Biblia inasema ya kwamba, lakini Yoshua akamuhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake.
na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa katika Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliowatuma Yoshua ili kuipeleleza nchi ya Yeriko. Hiyo inamaanisha ya kwamba huyu Rahabu kahaba akaja akakaa Israeli, hakuwa mtu wa Israeli, lakini baada ya kuwatoa wana wale wapelelezi, Yoshua akamuhifadhi na akaenda akaozwa, akaolewa na mtu mmoja ambaye jina lake aliitwa Salmoni, na kijana wake aliyomzoa kwanza anaitwa Boazi, ambaye ni ukoo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo akatoka kwa ukoo wa mama huyu mmoja, jina lake Rahabu yule kahaba. Imagine hata Biblia katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 11 anapokuja kuongea Rahabu, anamweka katika wale wa imani, na Biblia hata haipunguzi makali. Tunapoongea juu ya ukoo wa Yesu Kristo, anapoongea juu ya Rahabu yule kahaba, hata hapunguzi makali. Unaposoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 inasema ya kwamba kwa imani Rahabu yule kahaba, hata mpaka Waebrania haisemi ya kwamba Rahabu yule aliyokoka, anasema Rahabu yule kahaba, kumaanisha hata watu, hakuna kitu kingine kingemtambulisha mama huyo isipokuwa kazi ile mbaya, kazi ile chafu aliyokuwa akifanya, kazi ya ukahaba. Na Yesu Kristo akatoka katika ukoo wa mwanamke aliyekuwa ni kahaba sugu, mpaka alikuwa anakaa katika pale kwenye ukuta wa Yeriko. Niruhusu niongee juu ya mama watatu ambaye anaruhusu anatajwa katika Mathayo sura ya kwanza kwamba anatoka katika ukoo wa Yesu Kristo. Mama huyu anaitwa Ruth. Sikuwa niongee juu ya Ruth, nilikuwa niruke niongee juu ya Uria ama mke wa Uria, lakini niruhusu tu kwa muda mchache niongee juu ya Ruth. Ruth ni nani? Ruth ni Mmoabu. Na usisahau katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ama kwa lugha ya Kiingereza Deuteronomy, wana wa Israel walikuwa wamekatazwa kabisa kwamba wasishirikiane na wa Moabu. Na ujua Moabu ni nani? Moabu ni binti. Moabu ni ukoo uliotoka katika binti ya Lutu aliyelala na baba yake. Akamnyosha baba yake pombe, akalala na baba yake, akazaa mtoto ambaye anaitwa Moabu, ambaye ukoo wa Moabu walitoka pale. Naye Mungu alipoona watu kwamba ni ukoo ambao umetoka katika maeneo machafu, akasema wasiingie katika kusanyiko takatifu lolote la Mungu. Ama kwa kweli wana wa Israeli walikuwa wamekatazwa wasiweze kuchangamana na watu wale wa Moabu. Unaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 aya yake ya 3 inasema Wamoni wala Moabu, ama Mwamoni wala Moabu wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 watu wasiingie katika mkutano wa Bwana milele. Yaani kumaanisha kwamba wa Moabu walikuwa wamekatazwa kuungana na kusanyiko la Bwana. Lakini unapata ya kwamba Ruthu Moabu ameweka katika ukoo wa Yesu Kristo. Kivipi? Unaposoma Ruthu 1 aya yake ya 2 mpaka ya 4, neno la Bwana linatuambia kwamba na jina la mtu huyo, tunaongea juu ya jamii moja ambayo ilitoka katika Israeli na wakahama, na jina la mtu huyo aliitwa Elimelech, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Warefadhi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimelech mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wana wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Jina la mmoja aliitwa Orpa na jina wa pili aliitwa Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Vijana hao wawili walikuja wakafa, Kilion na Malon. Mama huyu ambaye anaitwa Naomi mama yao akaambia hawa wamama ama wa Moabu hawa, Orpa na Ruth, rudini kwenu, ruarudi kwao. Lakini Ruth akashikamana na Naomi, akarejea mpaka nchi ya Israeli. Ijapokuwa Moabu alikuwa amekatazwa kuchangamana na wana wa Israeli katika Deuteronomy 23 verse 3, unapata katika kukaa huko, Naomi akamwambia Ruth, ni vizuri uende shambani uungane na wanaume mwisho uolewe. Na kweli aliolewa katika ukoo wa Naomi. Unaposoma Ruth 4 mstari wa 13, Biblia inasema
Basi Boazi akamtoa Ruthu, naye akawa mkewe, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia akachukua mimba, naye akazaa mtoto mwanaume. Kwa hivyo Ruth akaolewa katika ukoo wa Israeli, akazaa mtoto, mtoto huyo Obedi akazaa Yese, Yese akazaa Daudi. Ukoo wa Yesu Kristo ukapatikana kutoka kwa Moabu waliokuwa wamekatazwa kuingia katika kusanyiko la Israeli. Kwa hivyo Moabu, tena Moabu, tena mwanamke wa Ruth hakuwa anastahili. Tena alikuwa ameolewa na bwana wa kwanza akafa, akakuja akaolewa na wa pili. Unaona ya kwamba haikuwa ni mbikira, hakuwa ni ukoo mzuri sana. Ilikuwa ni ukoo ambao walikuwa wamekatazwa na Mungu. Lakini hata hivyo Yesu Kristo akazaliwa katika ukoo huo. Unapozidi kutafakari hayo, hebu nikuambie mwanamke wa tatu au wa nne, jina lake mke wa Uria, anaitwa Bathsheba. Huyu Bathsheba si kwamba mume wake alikuwa amekufa kwa hali nzuri, akawa mjane, akapata kijana mzuri akamoa. Hako tena Mwisraeli alikuwa mtakatifu ati ambaye ameolewa ndio ukoo wa Yesu Kristo utolewe pale. Sikiza kisa chake. Unaposoma katika kitabu cha Samueli wa pili, sura yake ya 11 aya ya pili mpaka ya 5, unapata wakati watu wameenda vitani, Israeli wameenda, wana wa Israeli wameenda vitani majeshi, Daudi kama kiongozi, yeye badala ya kuongoza jeshi akasalia pale nyumbani. Mstari wa pili inatuambia hivi mpaka tano: ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na huko alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za ile mwanamke. Mtu mmoja akasema, "Je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkeo Uria Muhiti?" Basi Daudi akapeleka wajumbe wakamtoa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, "Ni mjamzito." Hebu nataka uangalie pale. Daudi badala ya kwenda vitani amesalia. Badala ya kuweka katika nyumba yake, ameanza kuzurura kwenye gorofa pale. Mwanamke yule ambaye ni binti ya mke Uria, binti Eliamu, alikuwa anajua wanaume wameenda jeshini, akakaa pale katika ua la nyumba yake pale kwa compound, anajua wanaume hawako karibu, akatoka pale akaanza kuoga mwanamke wa watu. Sura nzuri, mwili mzuri, jamaa akapendezwa, jamaa akavutiwa. Hapo hapo kitu cha kwanza akavunja amri na Mungu, usitamani mke wa jirani yako. Daudi huyo huyo akatamani mke wa jirani yake. Sio tu kutamani, bali akatuma watu. Kumaanisha kulikuwa na watu pale nyumbani, akamwambia, "Hebu endeni muangalie yule mwanamke ni nani." Aikosi alituma hata wanawake wa nyumbani, yani wale house girls. Wale house girls walipoenda pale wakakuta ya kwamba ni mwanamke anaoga, wakaja akamwambia ni fulani, tena ni mke wa fulani, binti fulani, mke wa Uria, binti Eliamu. Akaenda akamwambia, "Niitie." Unajua pale mwanamke hangeshangaa mwanamke gani ametuma. Unajua wanaume wako pale. Akaambia, "Unaitwa na mfalme?" "Ah, mimi. Naitwa na mfalme. Kuna nini?" "Ah, njoo tu." Yule mwanamke alipofika, Daudi akamkatia, mwanamke akaingia kwa box. Na bila shaka najua mama wengi wakikatiwa na rais, si wachache wanaweza kata. Wengi watakubali. Bwana mwanamke kukatiwa na mfalme Daudi, akaingia box, akakatiwa, akaingia box. Bila shaka akalala na Daudi. Walidhani ni kisiri, wakafanya uasherati. Kwa hivyo kitu cha kwanza, Daudi akavunja amri inayosema usitamani mke wa jirani. Ya pili, usizini, amevunja amri hizo. Baada ya hiyo, Daudi hakuachia hapo. Alipogundua mwanamke amemwambia kwamba niko mjamzito, akaagiza mume wake akuje nyumbani ili ajifanye ya kwamba amelala na mkewe. Lakini mara moja mara mbili mume huyo akakataa kulala na mkewe. Kwa hivyo Daudi akaona ya kwamba the only thing ni kuua huyu mwanaume, asidhani ya kwamba nilifanya chochote. Akaua yule mwanaume, akavunja amri nyingine mara ya tatu inayosema usiue. Baada ya hiyo kutamani mke, baada ya hiyo uzinzi, baada ya kuua mumewe, Daudi anatoa huyo mwanamke anakuwa mke wake. Imagine katika ukoo wa matukio kama haya, Yesu anazaliwa katika ukoo wa mwanamke kama huyo ambaye Daudi amezini naye, alimtamani akazini naye na akaua mumewe.
Na katika hizo cover up yote anaoa hiyo mwanamke ili kucover up. Lakini hata hivyo, baada ya hizo visa vyote, tunagundua katika mwanamke huyo Bathsheba, mkewe Uria, Yesu anazaliwa katika ukoo huo. Ndipoza katika kitabu cha Mathayo, hata badala ya Yesu kutuambia kwamba Yesu amezaliwa kutokana na mwanamke ambaye anaitwa Bathsheba, anatuambia mwanamke ambaye anaitwa mke wa Uria. Sikia katika kitabu cha Mathayo hiyo moja, mstari wa sita. Yese akamzaa mfalme Daudi. Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria. Hajasema yule aliyekuwa mke wa Uria. Kumaanisha kwamba Mungu hakuwa ameweka tik katika jambo hilo. Kumaanisha jambo alilofanya Daudi na Bathsheba ilikuwa ni dhambi, kuzini, kuua, kutamani. Na hata baada ya hiyo mwanamke huyo angekataa, bado akashikilia mfalme, ikawa ni dhambi, bado ni mke wa Uria. Hata katika kuoa kule, hata katika kuzaa Salomo, Sulemani, bado ni mke wa Uria. Na katika hiyo yote, na dhambi hiyo yote, na uchafu huo wote, bado Yesu anatokana na mwanamke huyo. Ndiposa nikauliza, mbona Yesu atoke katika ukoo mchafu ya wamama ambao wamezingirwa na mambo machafu? Mbona Yesu atoke katika ukoo mchafu wa aina hiyo? Jibu liko hapa, Wafilipi 2:5-6. Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Yesu Kristo, ambaye hapo mwanzo alikuwa yuna namna na ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Yaani Yesu ambaye alikuwa namna ya Mungu, alikuwa na uungu kama Mungu, alikuwa mbinguni, akaona kukaa mbinguni huko hakutoshi, lazima nishuke, akanyenyekea, akakuwa kama binadamu, akanyenyekea mpaka mauti. Kwa hivyo ilibidi azaliwe katika wanadamu, baada ya yeye mwenyewe kuchukua umbo la mwanadamu, afanyike mwanadamu, na si mwanadamu mtakatifu, afanyike mwanadamu, azaliwe na wanawake walio wachafu. Kwa nini azaliwe katika ukoo chafu? Luka 19 aya yake ya 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kama kutafuta kilichopotea, lazima azaliwe na wanawake wachafu. Ilimbidi Yesu azaliwe na ukoo mchafu ili aniokoe mimi mchafu, akuokoe wewe mchafu, na akuokoe kila mtu mchafu. Oh, kwa hivyo ilibidi Yesu azaliwe katika ukoo mchafu ili mimi na wewe tupate kuoa na mwokozi anayeweza kuchukuliana nasi. Unaposoma katika kitabu cha Waebrania 4:14-15, Hebrews 4:14-15 anasema hivi: basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. 15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Hata kama unatoka ukoo aina gani, hawezi mshinda Yesu. Tumesoma wanawake watano, wanne. Tumesoma kijana wa mama wa kwanza, tukasoma Tamari aliyozaa na baba yake, baba ya mume wake, ndiye anatoka uzao wa Yesu. Tumesoma Rahabu, yule kahaba, ndiye anatoka Yesu, anatoka ukoo huo. Tumesoma juu ya Ruthu, Mmoabu, waliokuwa wamekatazwa ingie katika ukoo wa Mungu, bado Yesu anatoka katika ukoo huo. Mwisho tumesoma juu ya mwanamke huyo ambaye ni mke wa Uria. Yaani mtu analala na mke wa mwingine, na Yesu anatoka hapa katika ukoo huo. Yesu ameonja hizo shida za ukoo mchafu ili wewe ambaye umetoka katika jamii mbaya, ili wewe unayotoka katika uchafu, ukoo mchafu, uhesabike kuwa mwana wa Mungu. Na sio hilo tu, baada ya Yesu kuja kuteseka kwa ajili ya kila mmoja wetu, tunajiuliza, Yesu huyu anatusaidia nini kutoka katika ukoo mchafu? Ijapokuwa alizaliwa na bikira, haitoshi. Ukoo wake mpale ni mchafu. Kwa nini Yesu azaliwe katika mazingira ambayo ni tatanishi? Unapoangalia katika kitabu hicho hicho cha Biblia, Mathayo 8:17, kabla ya kusoma pale ujue kwamba Yesu anaweza kuwasaidia wanyonge. Wanyonge wa aina yoyote ile, haijalishi umeteseka muda gani, haijalishi historia yako inasema nini. Unaweza nitazama pale na labda unavuta sigara yako.
unaweza atazama pale na ukasikiza mahubiri haya vizuri sana, na uenda hata unataka kujiua. Ngoja kidogo. Uenda hata pale umeachwa na mchumba wako mpaka unatazamia maisha yako yamefika mwisho. Yaani hauna background, you are finished. Unaona kwamba mambo yako yote yamefika mwisho. Ngoja kidogo nikwambie. Yesu ametoka katika ukoo mchafu akuokoe. Yesu anaweza kusaidia wanyonge wote wa namna yoyote. Kwa nini? Kwa sababu alichukua udhaifu wetu katika background. Alitoka katika ukoo mchafu wa background chafu ili atoe madhaifu yetu yote tuliyoyafanya kule nyuma, ili kuanzia leo tuweze kuwa na maisha mazuri. Mathayo 8:17 anasema, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe alitoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Yaani Yesu amechukua all our problems. Iwe ni magonjwa ambayo yametuandama huko nyuma, magonjwa mengine tumearithi katika ukoo wetu, Yesu alikuja katika ukoo mchafu azivunje hayo yote. Na baada ya kungikwa msalabani na kusema imekwisha, mambo yote aliyofanya pale nyuma, ukoo aliyofanya pale nyuma, na mambo yote aliyotokea yale yote machafu, Yesu ako tayari kuyaondoa. Ndipo anaposema yamekwisha, hata leo yuko tayari kusema yamekwisha katika maisha yako. Haijalishi unatoka katika ukoo watu wasiosoma namna gani, watu walio wajinga namna gani, unapokutana na Yesu siku hii ya leo, atayabadilisha historia yako na utakuwa kiumbe kipya. Na watu wanaokuja katika Yesu wanakuwa viumbe vipya. Haijalishi historia yako ya kutofaulu ni aina gani. Baba yako hawakufaulu, babu yako na nyanya yako hawakufaulu, shangazi zako hawajafaulu, ndugu zako hawajafaulu, wajomba wako hawajafaulu, hata wewe mwenyewe umekuwa ukijiona ya kwamba wewe uduni. Hebu nisikilize. Yesu aliyetoka katika background chafu ako tayari kuchukua uchafu huo wako au kuweke aweke msalabani ili wewe na mimi tupate kuwa na maisha mazuri. Leo hii Yesu anataka kubadilisha maisha yako. Haijalishi unatoka katika background either ya jamii yako, either ya maisha yako wewe binafsi, ama ya matukio uliyoyatenda wewe binafsi. Na haijalishi uliko na shida ya aina gani mpaka sasa hivi, ukimruhusu Yesu tu aingie ndani ya maisha yako, atakubadilisha, atakufanya kiumbe kipya, na kuanzia leo historia yako inabadilika. Chukua fursa kidogo tuweze kuomba na wewe, Yesu abadilisha maisha yako. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, namleta mtazamaji mbele zako. Pamoja nami Baba, tumeteseka na historia chafu kwa muda uliopita. Tumeteseka na magonjwa ambayo yametanyanyasa kwa muda uliopita. Lakini kuanzia leo, tunamtoa Yesu ambaye aliyabeba madhaifu yetu yote kwa kuyapigilia msalabani na akasema imekwisha, tu viumbe vipya. Tazama mtazamaji anayesumbuka na hali yake yote ile anayopitia, muwezeshe kwa jina la Yesu kuona mwanzo mpya. Mbariki, nibariki nami, na kwa pamoja watakaoangalia video hii kwa sehemu nyingine mbalimbali, Bwana ukawape neema yako. Na watakapoamini Baba kwamba umeingia maishani mwao, waweze kuwa na mwanzo mpya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mungu akubariki na uwe na mwanzo mpya.